suluhu ambayo inakwambia Yesu alimwaga damu yake yote kwa msalaba. Hakuna damu hata kidogo ilibakia kwa mwili wake. As a matter of fact, Yesu alipodungwa ule mkuki hapa, alimwaga damu yote hadi akatoa maji. Kumaanisha hakuna damu ilibaki kwa mwili wake. Na sasa hii ina maana gani? Hii ina maana gani? Je, niulize, Yesu angenyongwa kungekuwa na uzima wa milele? Haungekuwa. Yesu angezama kwa maji kungekuwa na uzima wa milele? Haungekuwa. Yesu angekuwa electrocuted kungekuwa na uzima wa milele? Haungekuwa. Na kwa nini Yesu ilibidi amwage damu yake basi? Kwa sababu Biblia inatuambia Hebrews 9:22, without shedding of blood there is no forgiveness of sins. Bila kumwagika kwa damu hakuna ukombozi, hakuna kusamehewa dhambi. Bila kumwagika kwa damu hakuna ukombozi. So ilibidi Yesu amwage damu yake kwa msalaba. Na sasa jambo la lingine tunafaa tujiulize, kwani hiyo damu ilikuwa na nini? Na haswa kufikiria kujiuliza, kwani damu iko na nini special? Saa zote tunasikia kama kuna mtu anafanya rituals damu. Kama nini damu? Hii damu ya Yesu, damu. Unashindwa kwani damu ina nini? Wacha leo niwape jibu. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Leviticus 17:11, inatuambia the life of the flesh is in the blood. Uhai wa mwanadamu uko kwenye damu. Uhai unakuwa kwenye damu. Na Mungu akatuambia ametupatia damu kwenye madhabahu ili sisi tuweze kukomboa nafsi zetu. Damu ndio kuna uhai. Damu ndio kuna uhai. Hii nyama ambayo tunayo haina uhai. Uhai uko kwenye damu. So Yesu alipokuwa anamwaga damu yake kwenye msalaba, alikuwa anamwaga uhai wake. Alimwaga uhai wake, alikupatia uhai wake. Akakupa wewe huo uhai ambao alikuwa anamwaga, na wewe ukampa ule ile kifo chako, kwa sababu damu yako tayari ilikuwa iko corrupted. Inafaa kukufa. Yesu wako ametenda dhambi hata moja. Basi yeye Yesu Kristo yeye akakupa ile damu yake safi. Akaimwaga yote, na ni kama wewe ukaipokea vizuri ukajiweka ndani. Yaani kama ulifanya blood transfusion, nipe hiyo damu yako Yesu, niweke kwenye mishipa yangu. Alafu shika damu yangu chafu, kufa nayo kwa msalaba. Hivyo hivyo ndio Yesu alifanya. So that wewe uweze kupata uzima wa milele. Yesu alimwaga damu yake kwa sababu yetu. Na ukishaelewa hiyo, ukisha understand, the next thing ni wewe unakubali kwa kuamini. Lazima uamini, kwa sababu unaweza elewa lakini usiamini. Unaweza elewa kwa kweli Yesu Kristo amekufa kwa dhambi zangu, lakini uamue mimi sitaamini. Lakini sasa kama utaamini, basi haina maana. Lazima uamini. Na ukiamini basi wewe, the next thing unafanya ni kuconfess, kutubu, kuambia Yesu yale ambayo umeamini. Biblia inasema, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Kutoka kwa vile vitu vimejaa kwenye moyo wetu, sisi tunaongea. Ushaiona mlevi, saa zile amelewa sana, ndo anaanza kufungua moyo wake. Saa zile vitu vimejaa, anaanza kukuambia, kama anakupenda atakwambia, kama anakuchukia atakwambia. Kwa sababu vitu vimewekwa pale, kwa sababu kenye kilicho kwa roho yako, saa zile umekasirika ndio ukitakitoa, saa zile una furaha ndio ukitakitoa, saa zile wewe umeamua kukitoa, kile kiko ndani ya moyo wako ndio utakisema. So wewe ukijaza kuelewa Mungu alikufa kwa dhambi zako, basi wewe hicho hicho ndio unafaa kuikitoa, uelezee Mungu, umwambie, umconfessie, umwambie Mungu, nimeshaelewa kwa kweli Yesu Kristo alikufa kwa dhambi zangu. Sieti kwa sababu kuna kitu nilifanya, lakini wewe ulikufa ili mimi nipate uzima wa milele. Na kwa kweli ukisha confess, uambie Yesu hivyo, hakuna kitu kingine unahitaji. Biblia inasema unapata Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu kazi yake ni kukufundisha. Anakufundisha unaelewa. Watu wengi waulize, kwa nini mtu anasoma Biblia na yeye ni msomi lakini hawezi elewa chochote? Ni kwa sababu yeye hana Roho Mtakatifu.
Kuna wasomi wengi sana, lakini hawawezi kuelewa. Mtu ana degree, masters ana nini, lakini hawezi kuelewa Biblia. Anaisoma ni ngumu sana, lakini mtoto wa class 5 anaelewa kwa sababu ana Roho Mtakatifu. Sababu Biblia inasema vitu vya kiroho vinaeleweka na watu wa kiroho. Na wewe kama si mtu wa kiroho huwezi elewa. Hawezi elewa kabisa. Utashinda unapeana hadithi nyingi. Huyu Yesu ni nani? Nani anasema Yesu ni Mungu? Yesu si Mungu, hii na ile. Lakini nikikuuliza kwa kweli, Yesu Kristo, yeye mwenyewe, hakuna mwingine ambaye anarudi isipokuwa Yesu. Hakuna mwingine duniani nzima alizaliwa na bikra isipokuwa Yesu. Hakuna mwingine alitenda miujiza mingi, mingi sana kama vile Yesu. Hakuna mwingine ambaye hajatenda dhambi, ambaye hakuna mwingine ambaye ameishi maisha yake bila kutenda dhambi isipokuwa Yesu. Sasa utaniambia vipi kama Yesu sio Mungu? Yesu ni Mungu, yeye peke yake ndio anakuja. Hata ukiuliza kila mahali, kila dini, kila mahali wanajua Yesu anarudi. Anarudi vipi? Kwani miaka 2000 ni kidogo? Si leo na jana. Ni miaka mingi. Na Yesu anarudi kwa sababu yeye ndio Mungu. Na wewe ukiwa mahali ulipo, najua umefungwa na vile umezaliwa, umefungwa na hii, umefungwa na mawazo, umefungwa na dini, umefungwa na babangu anasema hivi, mamangu anasema hivi, neighbor wangu anasema hivi. Sasa wewe mwenyewe ujielewe. Biblia inasema, you shall know the truth and the truth shall set you free. Ukijua ukweli, ukweli utakuweka huru. Na ukweli unapatikana kwenye Yesu Kristo. Yesu ndio njia, ukweli. Yeye mwenyewe ashasema, yeye ndio njia na yeye ndio ukweli. Hauwezi enda mbinguni kwa Mungu Baba bila kupitia kwa Yesu Kristo. Hakuna vingine utaweza kuenda bila kupitia kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye njia. Yeye ndiye njia na ndio njia pekee. Hakuna njia nyingine ambayo unaweza ukapata. Na ukijua haya ndugu yangu, je, nikuulize, ni nini kingine utahitaji? Yesu akwambii upeane chochote, akwambii ufanye chochote, anakuambia tu sikia habari njema na ukombolewe. Watu wengine wanasema mimi nimelelewa hivi, mimi nimekuwa sina dini. Watu wote wanasema wana dini. Wote niwaambie, imani yao iko ndani ya wao wenyewe. Wao wenyewe ndo wanaamini wao ndo Mungu wao, they are their own gods. Ukisikia mtu anasema mimi ni eti sina Mungu, Mungu ameweka ndani yetu kila mtu matamanio ya Mungu. Kila mtu ameweka na Mungu matamanio ya kumtamani Mungu. Sisi wote tunamtamani Mungu. Na hata hiyo hayo matamanio hayawezi malizwa na kitu kingine chochote. Ukinunua magari makubwa, hautaweza kumaliza hao matamanio. Ukiamka asubuhi unataka kujiuliza, nini nitafanya nifurahie? Ni nini nitafanya niridhike? Ni nini nitafanya nisikie vizuri? Unakula chakula kizuri akikutoshelezi. Unanunua mavazi mazuri akikutoshelezi. Unanunua hii, unafanya hii, haiwezi. Kwa sababu that gap, hiyo gap inaweza jazwa tu na Mungu peke yake. Ndio unaona mtu akipata pesa nyingi, wengi wanapata pesa nyingi, amefanya kila kitu miradi, bado unasikia mtu amejitia kitanzi amekufa. Unauliza huyu mtu alikuwa na pesa nyingi hivi, ana jina kubwa, ana nini, mbona ajiue? Mtu kama huyo ako na nyumba kubwa kama ile yake anaweza jiua? Huyo mtu amefika mwisho. Amejaribu kuangalia ni nini tafurahisha nafsi yake, hakuna. Wacha nikwambie kitu kimoja. Gari kama hii ambayo inapita imetengenezwa ikunywe mafuta ya petro. Hata uiweke maji masafi ya dasani, haiwezi enda. Hata uiweke nini pe mafuta taa, haiwezi enda kwa sababu imetengenezewa petroli.
Na hata uipatie nini, hata uipe chakula haitaenda. Hata utengeneze chakula na the top chefs uipatie gari, haitakunywa, haitakula, kwa sababu haijatengenezewa hivyo vitu. The only way uta satisfy hiyo gari ni kuiweka mafuta ya petroli. Hivyo hivyo ndo sisi tumeumbwa na Mungu. The only way sisi tunaweza kuwa satisfied ni one way, kumpata Mungu. Ukishampata Mungu, basi yeye kwa sababu aliutoa mfano wake, akakupa mfano wake, akakumwagia, akakuumba na mfano wake, na akakupulizia hewa yake, akakupatia sehemu yake, lazima ile sehemu yake irudi mahali ambapo panafaa. Now that's the only way utakuwa satisfied. The reason why wewe unanisikiza leo si eti kwa sababu unataka kusikiza, lakini Mungu ameiweka kitu ndani yako. Unajiuliza, haya mambo yana neno, si ni yangu haya maneno? Haya maneno ni mimi ninaambiwa, na yasikia na nibofya kwenye moyo wangu. Na Biblia inasema kama unaisikia sauti ya Mungu, usiikaze roho yako. Usiikaze roho yako, kwa sababu leo ndio siku ya kukombolewa. Kesho uijui, siku ya kiyama haijui. Watu wote ambao walikufa walisema hatujui tunaenda wapi. Mitume wengi ambao walikufa wakifa walisema hata mimi sijui kwenye naelekea. Lakini Yesu alisema mimi ndio njia, naenda kwa babangu, na nitakuja tena kuwapokea. Na ambako naenda mimi nataka niwachukue twende pamoja. Yesu peke yake ndio alikuwa anajua kwenye anaenda. Hawa wengine wote hakuna hata mmoja anaweza sema alikuwa anaenda wapi. Na Yesu anakupenda ndugu yangu. Si eti kwa sababu kuna kitu umetenda, si eti kwa sababu una chochote cha maana. Ni kwa sababu wewe Mungu alikuumba kwa mfano wako.